Siku ya 13 unapaswa kuondoa treya za vifaranga kwa sababu sasa vifaranga wamekuwa ni wakubwa na wanakuwa wakitawanya na kuharibu lishe kilichopo kwenye treya badala ya kukila. Treya zibadilishwe na vilishio na vininginize kutoka usawa mdomo ili vifaranga wafikie kwa urahisi. Vifaranga sasa wataanza kutupa mchanga kwenye maji na kuyachafua. Hiki kikifanyika, vifaranga hawatayanywa maji hayo. Hivyo, vinyeo vya maji pia vininginizwe usawa wa mdomo. Kama vifaranga wataanza kujikusanya kulizunguka jiko, inamaanisha kuwa kiwango cha joto kiko chini na wanapata baridi. Na wanapokusanyika karibu na jiko, hawali kwa wingi, na hivyo hawatakuwa na uzito unaohitajika. Hali nzuri ya joto inamaanisha vifaranga wenye furaha na wanaokula na kunywa vizuri. Hii itakuokolea pesa, kwani watakuwa haraka.